hao watu wa zamani kawa likuwa na na kama sisi mane humji vitu vibaya vivu mvingi vitu vibaya vivu mvingi kuliko watu. Ambaye nilielezewa ni wazee wangu zamani. Hadithi ya mvuvi. Kavuna nguvu. Na ulikavwe walino wakalishika. Akalitenda na bahari. Bijosi ni mtu mrefu wa kimo, lakini kavi mtu mzima. Kana mabengo lakini ana mvinyo ile nyeupe. Dona ndakana toka nitakuwa mzima zaidi kuliko wakati ule. Sasa utaona si mtoto tena. Maana nishaona papa mkubwa ile na mimi namtaka. Lazima mpigane naye mpaka nimuue. Sasa kulegea utaona ni mzee aa. Ah, itakuwa ile unamalizika nataka ile papa nimshike nimpate. Mana kule mipungutwe, kule mikunga ya kule mpunguti ni mizuri tena mikubwa. Nishapiga mikunga ile utaonda peri nyuma ile mpunguti baharini, si bwejaji. Nje baharini yake mpunguti wa juu, utakwenda rega papa. Papa nini, papa? Mzima. Akali mzima. Hadithi ya zamani, mvuvi aliyokwenda baharini na akashika papa mkubwa sana.